pamoja na wagonjwa. We've been able so far to serve 700 clients so far at different entry points. We are having men also who are taking the services, especially HIV testing. We are targeting this area specifically because of the teenage pregnancies that are high prevalence here in Mukuru. The tent that I've seen that's most visited here is the HIV service tent. Aidha, kwa kukiri kuwa viwango vya ukimwi viko chini kufuatia juhudi za ushirikiano kutoka kwa wadau, imeelezewa kuwa wakazi wa Mukuru kwa Ruben hujitokeza kwa wingi kujua hali zao za virusi vya ukimwi. Hata hivyo, kuna maambukizi mengine mapya yanayorekodiwa miongoni mwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 24. Pia imeeleza kwamba soka ni njia nzuri ya kuwavutia wanaume wengi zaidi, kwani wanaume wengi hawatafuti huduma za afya kwa urahisi wala kutembelea vituo vya afya. For women, it is very easy for them to seek the services because of the children. And recently with the floods, there are several people who are displaced, including women and children, and that leaves them at risk of SGBV and even rape. When it comes to cervical screening, it's not something women take up easily. Kwa kufahamu hulka hii, kuwa na wanaume wengi wanaojitokeza kuchunguza ukimwi na kupokea ushauri na saha, ilipongezwa kuwa ni hatua kubwa. Wakati wa mahojiano haya, zaidi ya wanaume 200 walitafuta huduma za uchunguzi wa virusi vya ukimwi. Hata hivyo, bado ilikuwa ni idadi ya chini ikilinganishwa na wanawake waliotafuta huduma hii. So mimi nakuwa nimevia ipande ya HIV, na at least ndio nilikuwa nakuja nifundishwe sasa venye condom inavaliwa both male na both female vile zinavaliwa. At least watu waache kuunderestimate condom, because unapata condom ndio the best family planning, and it's the only family planning yenye ina prevent HIV na bado ina prevent STI. Once you are tested, if you are HIV positive, you are put on medication immediately, which is called test and treat. We are also here to help adolescent and young girls to know more about HIV, how they can able to prevent it. Swala la mimba za mapema na dhulma za kijinsia pia lilishughulikiwa, ikisemekana kuwa dhulma za kijinsia hutokea mara nyingi zaidi katika makazi ya mabanda, kwani wanawake wengi hawana ajira. Mimba za mapema zinasemekana kuongezeka kukiwa na taarifa finyu kuhusu jambo hilo katika kituo cha afya cha Mukuru kwa Ruben peke yake. Kuna kina mama wachanga 500. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, 29% ya maambukizi mapya ya ukimwi hapa nchini Kenya ni miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 10 na 19. Takwimu zikionyesha kuwa kila mwaka maambukizi mapya 1018 hunakiliwa. Ali Manzu, KTN News, Nairobi. Shukrani sana Ali Manzu kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele. Tuelekee katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo zaidi ya familia 8,000 zitanufaika kutokana na mradi ya maji, magale na pembejeo ulolenga kurejesha utulivu katika bonde la Kerio baada ya uvamizi wa mara kwa mara. Wadau wamelenga kutumia kilimo kama njia mojawapo ya kudumisha amani bondeni Kerio. Elvis Koskei na maelezo zaidi. Kwa mara ya kwanza katika eneo la bonde la Kerio, baada eneo hilo kushuhudia utulivu kwa kipindi kifupi, wakulima wamevuna tani 550 ya mitama na mahindi yenye kima cha shilingi milioni 10. 2019 hapa ilikuwa msitu. Hapa ilikuwa danger kwa insecurity. Wapokoto walikuwa nakuja hapa. Na hapa ilikuwa malisho ya ng'ombe. Baadhi ya watoto yetu walikufa kwa hii kiwanja. Tunashukuru serikali kwa kututengenezea. Asa kampuni ya KVDA. Mimi kijana, GNC kama kijana, sai plamani imekuja. Tumefanikiwa kama vijana, tumelima shamba, atuonekane kwa barabara kama GNC. So wakati huu sai kama tuko kama GNC, tuko tunalima masao. Ini masao uwezi kuta sasa mababa.